Gospel Movement, rising to the top. Yo, mambo vipi? Wananiita busy via Capital O kutoka 001 na siku ya leo tuko mtawa Kisii. Tumekuja kuangazia story moja ya mtangazaji mmoja alafu na pia videographer mmoja ambaye alitoa ahadi ya kwamba kama wewe ni muimbi na uko kule nyumbani na ungependa kufanyia video muro kabisa, angeweza kukufanyia kwa bei nzuri. Unachotakiwa kufanya ni kutuma wewe wimbo wako kwa namba ya WhatsApp utakao kupa. Ila before that ningependa kuangazia story ya moja mbili tatu kumhusu mzee. Karibu sana. Asante sana. Mimi ni director Sajer na konga producer wa video. Nataka video yote ile sisi tukufanyia kwa kuipoa. Na kazi yetu kwa kazi kali sana. Unaweza tupata tu pia kwa website yetu tuko hapo, unapata Africa Media, usiodoke hii ndio website yetu hapo. Na pia kwa hapo Africa Media utapata hiyo promotion tuko nayo, ni zero cost production. Tutakufanyia video moja kali sana. Maana yake tunaangalia huu msimu wa corona, manzema live imekuwa hard, kila mtu anangangana, kila mtu ana struggle live. So imebidi sisi kama Africa Media tukishirikiana na babu creative, tunaamua kuleta kwa moja kali sana kufanyia wasanii afkami video moja kubwa kwa bei inaitwa sufuri. Yani unafanywa video moja kali na sufuri cents ama shilingi sufuri, ili tuweze kusupport wasanii manzee hivi bila corona, na kila mtu aweze kujitetea na kujipigania kimuziki na kitalanta. Sasa hii swala lako la kusupport sufuri promotion inazingatia mwimbaji kutoka maeneo gani ama muigizaji kutoka maeneo gani? Hii video inaitwa no budget video competition ambayo tuna roll out mwezi wa 8 na itaisha toward the end of this month. Na hii ni offer ambayo imetaniwa across East Africa yote mzima, si Kenya peke yake, si Busi peke yake, Kenya mzima, East African kote, wasanii wote afkami wenye wamefanya ngoma lakini hajapata fursa kupiga video, tunawacha pia video kwa bei sufuri. Kitu unachostahili kufanya ni kuingia tu kwa competition, chapa hiyo ngoma yako, tuma kwa hizo, kuna hizo links zitapeanwa penye utatuma kazi yako. Alafu ukishatuma kuna ile gala itafanyika, na hiyo gala itafanyika online manze, haitakuwa inafanyika juu ya transport cost na corona issues. Hiyo gala yote itafanyika online na date ya kufanyika imewekwa hapo. Mshindi wa hiyo offer atafanywa kazi inaitwa free publishing for 1 month. Unachapa kazi yako tunakuchapia for free, tunakumanage for free, tunachapa kazi yako na kukupromote for free for 1 month. Sasa okay, kwa kusingatia ili mtu akuwe mshindi, unasingatia nini ama nini unaangalia ndio ujue huyu ameweza? Kitu tunasingatia kwanza ni talent manze, lazima uko na talent. Usikuwa unasema wewe ni msanii na una talent. Kila msee anaweza kuwa kuna talent na talent tofauti, but this round we are rolling out a music competition. Lazima ukoe msanii wa muziki ambaye pia hata kama uja record uko na hizo ideas, unaweza chukua instrumentals YouTube, uchape song yako original, si kitu umekopi kwa mse. Ukituma kwetu tunaona kazi yako originality ni wa wako, ndio tunaweza kusupport. We consider originality kwa sana. So huwa mnasingatia ni mwimbaji upi, maybe wa gospel, wa secular, ama mnasingatia tu talent peke yake? Okay, si tunataka kusupport talent. Talent yote, iwe gospel, iwe secular, iwe benga, iwe rumba, iwe kitu yote, as long as ni msanii uko na talent na kusupport. So mpenzi mtazamaji, wananiita busy bia Makapto O kutoka 001 na hii ni Gospel Movement. Huwa siku ya leo watu tunatembea kila maeneo mbalimbali duniani ili kukuletea habari ya mwimbaji unayempenda, mwigizaji unayempenda ndani na nje ya nchi. Juzi tulikuwa Canada, leo tuko Kisii na kesho tutakuwa kwingine. Unaweza kiwa kufanya tufuatilie kwa mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter hata Gospel Movement, ama tazama kila Jumapili kwa runinga unayopenda ya WTV. Na imani utafurahi sana. Siku ya leo tulikuwa na mgeni wetu Jeremiah ambaye ni director wa Africa Media kutoka maeneo ya Kisii. County 046. Ni nyumbani lakini sijui ni county gani kwa sababu ya kukaa nje sana. Na imani utafurahi sana. Enda kwa mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube at Gospel Movement. Wananiita BZB ama Capital O. Nakupenda sana. Pia jichunge dhidi ya corona. Kumbuka kutumia barakoa na kusanitize kila saa. Kwa interview tukua na barakoa lakini usitushike. Bye bye. Gospel Movement, rising to the top.